hivi jazba step za kunawa ukitunawa carrots haya kitu ya kwanza rap yes you rap both hands yes you scrub you scrub the back of your hands you scrub the back of your hands exactly rub your fingers and the spaces between them fingers. That's all. Have you wrapped? Yes. Don't forget your nails. Yes. Usitaau na kuta. Sasa. Makobra. Scrub the base of your thumbs. Yes, somewhere here. Up on the thumbs. Ensure your palms, fingers and nails and wrists are covered in soap and then rinse. Yes, you ensure this way. Unajua wrist ni gani? Hapa. Hapo mali unawekanga saa. Yes. Hapo make sure kukwata kukona foam na uke scrub vizuri. Kwa Kiswahili panaitwa kiwiko. Kiwiko. Alafu sasa una rinse. Yes, una rinse. Una rinse na maji. Running water. Yes. Rinse with running water. Inaitwa sabuni ya? Na inakuanga na flavor nyingi sana, flavor nne tamu nzuri, yani flavor yenye watoto mnapenda, si ndio? Flavor ya kwanza ni strawberry. Sema ni strawberry. Strawberry. Flavor ya pili ni original. Sema ni original. Original. Aya, flavor ya tatu ni aloe vera. Sema ni aloe vera. Aloe vera. Alafu flavor yenye nimesahau ni gani? Hapana. Bubblegum. Basi mpigeni makofi. Yes.